What's up everybody? We back again like we never left. Imekuwa muda lakini jawa sisi man. Lakini muda ya siku moja. Jawa sisi tumerudi hapa. Shughuli yetu. Maboys sasa, maboys in the chamber. Maboys in the building. Badru hapa. Nimechill. Alafu kuna mwenzetu hapa bro. Sasa si muni introduce vizuri. Wewe unafoji introduce. Sasa si ni intro mzuri like I'm a very big person. Hatukujui. Amuniji. Mpe maika. What's up? Ni good night ama good morning? Ama ni good evening? Zetu hawa. Hiyo mtu anaweza watch, ina depend. Watu watch different times. Yeah, so good morning, good night. Watu wanataka kuona uso. So time zone hazipatani. So in the building ni Mofa. Yeah, I'm glad to be here actually. Yeah. Huyu kijana anakaa kama ni msomi, huyu ni mzungu. huyu jamaa nao ni msomi hatukatai. Lakini mapenzi mapenzi unajua leo yetu tumemita amekuja but he doesn't know this is a hot seat. Ni hot seat bro. Hapa hivi mambo inataka kuchemuka, mambo ina boil. Ushaona wenye mambo ina boil hapa bro, mambo inachemuka lakini hakuna kutoroka kipindi. Hakuna. Lazima show hii Kabisa. Ishe tunapiga mpaka 90. Ndio kila mtu asikike. Kila mtu anasikika tu, nimeweka sauti yote usijali. Director alishanipanga, aliniinform hii mambo mapema. So, sauti iko bie. bring on. Sasa leo story yetu ilikuwa tu haikuwa story ngumu na haikuwa story ile inakaaje. Tunataka kujua these Kenyan ladies. Them bitches, them girls, them nini. Najua kuna madem type mob. Najua kuna wale wenye wanakimbilianga masamabani, kuna wenye walikuwa samatides. Wenye walikuwa samatides tunawaitaje? Ni mabadi. Badi. Kuna mabadi, kuna mavienyo. Mimi naye nita wife kienyo. Mahali imefika itabidi nimetafuta kienyo yangu moja safi, niioshe, ingare, ni wife. Una prefer badi ama kienyo? Badi buda. Badi bro. Hao ndio tunapanga na Me all day anytime I'll prefer kienyo. Bro, Kienyo itabidi like bro badi. badi like Kwanza upate badi yako broke na akona standards. Lakini sasa mimi si dating. These bitches are broke man. Bitches are broke. Kwanza wako na iPhone. Naona pia uko na iPhone, uko ni kitu yao. Bro akona iPhone hapa. Sasa ni iPhone 7 Plus. Si kubwa sana. Si bado ni iPhone. Ni iPhone. Ama badi wanapenda. Unaona hata boy mwenye ako na iPhone. Huyo tunafaa kumuita bitch. Lakini ni beach. Si beach, I'm cool. Na kwanza hii rangi yako, hii ni rangi ya maboy. Unajua mamba kweli. Mamba. Wewe si mamba. Wewe sasa wewe unaweza take roles za mamba. Huwezi teka mabadi na wewe. Mbona? Jue si mamba bro. Kwani lazima ukae mamba? Lazima ukae mamba. Teni hizo bwana. Wewe sijui utateka kila. Na vile niko na mabadi wengi. By that sasa nataka unajua jamaa honestly huyu jamaa ameteseka kimapenzi. Mbaya sana. Sasa nataka utuchapie tu story ama we must dive deep into this guy's story. Unajua lazima tusikie huyu jamaa. Najua sisi ni mamenta wake. Lazima ndio tumente, lazima tusikie alianzia wapi, akafikia wapi, kama ilikuwa noma nini. Tumuingize group. By that tumeteseka but kwa situation ya mapenzi nani nimeteseka si ati nini. Kwanza kutuma fare. Na wakuja. Lakini ile kesi unaona wenye walisema sasa hizi inaekwa unaweza enda kotini. Abromi na kusupport, enda tafuta wakili. Si ndio? Hivyo mtu anaweza enda koti. Mtu asipokuja enda kotini. You can. Hiyo amekwambia na ulituma. That's new. So unajua huyu jamaa, this guy is a very honest guy. Very honest. Jamaa anatumanga fare. Mingi. Even 1 week ago. Wallahi nimetuma. Okay. Nataka tu tupe story ya mapenzi yako au usilie. It's hard man. Iko wapi nini? Usilie. No man. So bro, ni mbaya. Okay, mimi kuna story fulani ulikuwa unanipigia ukiwa high school. So kuna hiyo story. So nataka the city is yours. It's not very hot. It's hot. Yeah. Actually, As for now, it's not. As for now bado iko cool. I feel that thing. I'm not that comfortable. Shika tu mic hivi. Okay, thank you. So tell us about your high school girlfriend. How you told me about paying school fees. Yeah. So start. So how you met, everything. Yeah. Blah blah blah. So tuende story.
back then in 1990s acha niwachapie story sasa there was this girl alikuwa naitwa Emma so nacheki Emma tulianza mapenzi na yeye tukiwa high school sasa tumemaliza shule kijana hapa na pale nikabahatika nikapata kazi. Kiwera ndio hiyo nimepata kazi. Dem ameweza shule. Dem tumemaliza shule na yeye. By the way, I'm a very old person. Unajua niko na miaka. How old are you? I'm 42. 42? Yeah. Okay. Ni vile maintain poa. Bro, you don't look 42. Jamani tupima. Wallahi I'm 42. Nilimaliza shule 19 something. Okay, sema story. So, we met with this beautiful lady. Ya bla bla bla, masomo ndio hiyo tumemaliza, nimepata job. So dem tukapoteleana. Kidogo tu like 1 month hivi tukapoteleana na yeye. So nikiwa vitu zangu pilika zangu pale online, nikampata Facebook. So tukari-unite. So huyu manzi yako ulimtoa FB? Yeah. As in tulikuwa na yeye high school. Tuka-unite after. Yeah, after tumemaliza shule tena. Tukapatana. So ni tukipatana na yeye at least hapo kajamaa kameanza kuingisha kakitu sababu nilikuwa na job. So Ngeus nikamwalikanga akuje kwangu. First day akaniambia nitume fare. So nikamtumianga kutoka huko place anakaa mpaka place nilikuwa nakaa ilikuanga punch. Lakini akaniambia nimtumie ngapi? 3k. Ulituma? Kijana teke chacha. Wa 3k. Nimetuma 3k. Ilifanya ukatuma 3k. Sasa I love this lady. Ulikuwa unajua utazama. Obvious. Dema alikam. Sasa the funny story ni demo akakujaga. Sasa si demo amefika kwa nyumba. Then ndio kijana preparing kaka kitu ka demo akule. Nikamaliza nikamprepare kila kitu tukakula tukashiba. Then we were there. Ni masaa sana ya kukula extra. Sasa I thought. Sasa in that nini ka situation unajua msichana aliniambia aje it's late nataka kuenda man guys mimi mnaona sababu nakwambia chukua kienyo osha hiyo ni yako huyu yake sijua alitoa bana it's late mimi huwezi toka kwa hiyo nyumba sasa nikamuuliza 3k buda tulia story janza okay. Njua before nikasema sasa dem ameniambia it's late I want to go home nikamwambia kwani unaenda si ulikuwa ulale sikwambia madhangu place nenda sijui nini au nikamwambia it's okay basi yeah you can go kajipatia hopes sasa you can go the lady amesimama hapa ameniangalia like I'm like okay what's up labda amechange mind akae msichana ananiambia tuma pesa bwana na tena ingia ati ya kwenda lazima nitume sasa ningefanya nini okay haja kupea sijapewa kitu anakuomba fare ya kwenda buda sasa acha tusikie ipati yako ulituma nilituma 2500 tena nikampatia fanyie mama yake shopping like 1500 like hata si wife ni dem tumemeet like na yeye dem tulikuwa na yeye so tumemeet na yeye sasa physically na hapo high school so unajua high school hizo vitu hazi happen sijui sasa it was the first time sasa tuende we do our thing hebu sasa bro animaliza hapa naanza kujiona lakini nilikuwa nadhani mimi unajiona wewe ni mstingy nilikuwa nadhani mimi ni mstingy mimi ni weak but mimi tuko na weak men here wallahi nilitoa hiyo do nikampatia so hapo sasa ya goodbye hata ile hug ya kuambia goodbye sijui we will meet sijui akatoka bana hata vyomba hakuosha zile kile tulitumia kufanya kitu akatoka akaenda okay sawa endelea demo ameenda kwa unajua ni kama unatupandisha hasira lakini sema msipandishe sasa it happens sasa si demo ameenda kufika 2 days imepita babe nitumia pesa ya nini ya nywele ni pesa ngapi 45 ikanitoka hivyo ni hivyo nails sijui makucha wewe ni mrahisi kutoa pesa ama shida ni nini mimi sijuangi ni nini na with the ladies like pesa inatoka haraka sana okay tukiwa na wewe uliniambia something like kulipia dem school fees sasa haijafika hapo story ni kamrefu sasa okay hapo kwa school fees nishailipa
unalipia mtoto wenyewe school fees bana. Okay. Si ni mapenzi. hebu sasa ilifika aje hadi ukaanza kulipia mtoto school fees? Sasa huyo demsi tumekaa na yeye so kuna time fulani amekuja tukapiga 1 month na yeye, mnaishi naye sasa tunaishi na yeye like lakini uligonga and sasa ikafikia hapo umegonga but umespend na hapo kigonga so unajua umespend hata kuna time fulani unajua kuna time fulani aliniambianga nimpe dhao ndio atoe nini panty wallahi na ukatoa. sasa ningefanya nini? Weak man. Wallahi Weak man. Sasa itabidi niingishe huyu jamaa hii kitu kwa haraka. Atitoa haga. Wallahi aliniambianga nitoe panty wewe unipe thao yani kutoa kitu wamevaa panty tu Like na sasa hiyo unajua hujapatiwa hata kupenetrate ya kwanza. ilikuwa serious ama alikuwa jokes? Sasa it was serious like si ndio hiyo mmeromance all that. Sasa imefikia hiyo place muendelee akaniambia wait a minute. That's a bitch. She's a bitch bro. Sasa see that's why I told you I'm dating buddies. No, you should stop dating buddies. Are you okay with dating buddies? Okay, currently, for you can spend. So you are I can spend but mali imefika jamani, I'm very sorry to say this. I don't want to date for now. okay, story as so from there tumedate na girl. Sasa ikafikanga time fulani wamefungua shule so walikuwa wanataka aende shule so paka familia ilikuwa inakujua. Familia sasa imenijua kijana hako so the lady akaniambia madhe ameniambia unipange niende shule so lazima yani hadi mama yake sasa ni mama type gani hiyo ni uongo wallahi. Huyo mama ati upange mtoto huyo dem ako anadanganya juu mamake anajua. Dem ndiye ameniambia mamake amesema unipange niende shule si anajua niko kwako. So hii ni story madhe alikuwa anajua na madhe ndiye anaicontrol. Ni kama sasa walikuwa ameni attack from every side. So nikapeanga msichana school fees areas kenye zilikuwa zimebaki kwa shule ndio asikose sababu shule yao ilikuwa kama boarding. Sijui hizo motivate. Nikampeanga pesa 7,000 school fees, nikamfanyanga na shopping ya 5,000 na hivyo nikamtafutia private kaikamchukua akaenda shule. Sasa alikuwa anaishi ndani alikuwa anaishi ndani like so okay. That's akiwa shule nilikuwa bado namtumia every week namtumia punch na punch hiyo ni unajua ni nini credit ama bundles na food alikuwa na sasa udem place ilifikianga alikuwa anatumanga dem fulani mwenye tulikuwa like ni kwao ni hiyo place nafanya kazi so udem akitoka shule akikuja so anamwandikia shopping kenye nafaa achukuliwe so ungepata namfanyia ka shopping hata kwa wiki ka 25,000-3,000 hiyo ni wiki. Okay, nini ilifaa mkachana wewe dem? Ni nini ile ilifanya by jifunike uso? I'm sorry. I'm not used to you know you are puny so people must see how puny you are. So kitu ilifanya tukachana na dem alinicheat. Imagine hizi vitu zote nimemfanyia kumbe ananicheat na kaboys fulani huko shule. Na ukajua? Nikajuaga. Sasa nikajua. Kumuuliza akaniambia ni venye shule sasa ukuangi huko. Sasa nani like atanipatia hiyo happiness kenye ulikuwa unanipatia? Like alikuwa hata live leak kukuambia hivyo. Akaniambia hivyo na mimi like so you understand? Nili understand at that point. Bako boys alikuwa anamchukuangezi marali za nduthi all that. Ana wana post namuuliza uko wapi? Niko na nani? Niko na Brayo jamani kwenda Brayo. Na bado unamsmash. Siku zingine. Mimi nashuku hata huyo Brayo hakuwa peke yake. By the way kuna best yake demo alinipi asijawambia story ya manguo tena. Kuna dia amekuja kwangu bana akachukua manguo nilikuwa nauzanga mahoodies. Akachukuanga nusu gunia. Ati anaenda kuuza. Shule. Ni hivyo zilienda hivyo. Dem che nimegundua alikusoma akili. Mbaya sana. Alikusoma akili na wewe sasa hukumsoma akili. Sasa ulijibwaga. Sasa si nilikuwa najua ni wife to be. Wife to marry. Kumbe ni shetani fulani ilikuwa imekuja kwa maisha yangu.
hadi akanakaa na boy anaitwa Brayo na najua boys hadi na mtext hadi unakubali anakugongea. Sasa at that moment like see I was deep in love, like I was blinded with love. Yeah. So how did you get out of that? See, I came to realize that girl was a nigga. Was a bitch. A bitch, yeah, walefa man. Yeah. Walefa. Yeah, tukachana naye. Unajua mimi hata sioni ni nini tunafaa kuendelea hapa. Bro, you are weak. I'm not using it against you, but you are weak. Sasa after there, si ameenda. Tena nikapatana na kabadi kaingine. Pesa inatoka kutoka. Pesa inamwagika kumwagika. Guys, this is Mofa. Anapenda mabadi. Ako na pesa atatoa. Itatoka. Pesa atatoa. Sasa I'm not dating. By that, unajua I've come to realize, kama unapenda badi, be ready to spend. To spend na lazima. Be ready to spend. Wallahi. Me I'm never ready to spend on a beach. Mbona? Hata nikuwe na pesa ngapi. Okay. Okay, kama unataka kujibamba, kama unataka kwenda Mombasa, Diani, kwenda Summertides, look for beaches. Kuwa tu na pesa yako. Now wako ready ni wengi. They are very ready. If you hata unalipia place ya kulala, they are very ready. Unajua huyo demo alifanyanga hadi nikafutwa kazi. Nilifutwa kazi hivyo. Sasa story yako unajua mimi inanikalia ngumu. Sababu ni mrefu. Yaani inakaa story yake inakalia ngumu. Sijui we should be sympathetic tukuone huruma ama sijui tunafaa tukue that bitter, why spend that? Okay, me personally I should be bitter to him because you are not changing, bro. Si nimechange. You still want to date buddies. Like where's your buddy? Yeah, nimesema hiyo ni kusema but deep down acha tu ni sare hii story. Acha tu niache. Sijaambia story niliwahi pigwa na badi. Badi ashakupigwa mpaka na dem. By that badi anaweza hadi kudunga kisu. Mimi alinibebeanga kisu hivi. Wallahi kwa nyumba. Mbaya sana. Juu ya nini? Sini like utu to side chick kwenye wanaweza kutext hi akapata. Kwanza nilikuanga good night handsome. Niligeuzwa kwa kitanda. Usiki mamba hizi fanyia. Si mamba. Mamba boys. Mamba skin. Mamba. Madontire. Okay, tukiongelelea hiyo story ya mabadi mi naona mabadi wako na ile kitu ana feeling entitled from men, pesa za men. Mbona unaonanga hivyo? Unajua mabadi wanaona so long as hiyo ni standard wamejeka hiyo class, so wanaona ndio huyu jamaa apate Kenya anataka kutoka kwangu lazima kukamue kwanza, na hiyo kitu yake anaiona ni precious. That thing is not precious, guy. Haiko precious. That thing is not precious. Ingekuwa precious hatungekuwa tunauziwa hapa chini kwa street. We can still buy it. We can still buy it in the same thing. In fact ya badi kitu najua ya huyu mwenye anauza ni safe hata kushinda ya badi. Wallahi. Badi atakuua. Uko sure? Badi kani kuua na kuua. Badi anakuua, bro. Badi anakuua. Kwani nani upeananga hapa ma UTIs? Si mabadi. Nani ako na do mwenye ana spend that a lot of money kwako ndio mjengane. Si niwe jamaa fulani mwenye ako na ugonjwa fulani kwa anajua sasa hakuna mtu nitaspreadia. Let me use this money with these bitches. Bitches anataka do. Ana spend do kwake the most. Na unajua watu wakubwa wenye wako na do, they don't buy in is a street. Ni yake ni package. Ni huyo badi sasa huyo yake ni package. Where can we meet darling? Vitu kama hizo beautiful. We kuja Villa Rosa Kempiski. She's always available. Na atakuja. As long as obvious ametumiwa fare. Huyo dem amekewa fare kutoka maybe let's say from Nakuru to Nairobi. From Nakuru to Nairobi amekewa fare 5,000, 10,000, 5,000. Hiyo ni ya kuenda tu. Bado huyo mzee anaenda kukuona haja kulipa za shughuli. Haja provide the food thing, haja provide nini. Ashaweka do. Meaning asia huko atagawa rahisi. Lakini kwetu anataka akule before akuje kukupatia hata ya kwanza. Bado unailipia dio ya kwanza. Ushai settle na badi tuseme. Sasa si mimi nilikuwa nimesettle. Huyo ni mimi nimejaribu mabadi. Mimi nimejaribu badi lakini wakapata mimi the baddest. How is the experience? Unaweza prefer like how was your experience? Au mashauri kwa ngono wako bie. Mbaya. Wallahi hiyo naye naweza sema ni kweli. Kwa ngono wako bie. Lakini sasa mtu ako bie kwa ngono, unaona that person is ready to stay. Is she even ready for any relationship?
not even ready for a marriage. Badi kuna mabadi mpaka wenye ako 30s 35 huko bado amejieka tu, yeye ni badi, anataka tu bado tukuroll. Wako mabadi wako, kuna mpaka badi wa 40. Kuna dem fulani nilipatana na yeye nikiscroll TikTok, ni madhe wa 40 years but bado amejieka ile level ya badi. Hadi akiovulate anakuja na tuchapia, ni haje guys, leo na ovulate na siko poa. So huyo madhe tunafaa kumuita mamas. Huyo si mamas, huyo ni madhe badi. Huyo ni madhe badi. Na sasa mimi kitu naweza sema, we should just get rid of these bodies. We should just play around with them but never marry them. Mimi na badi, mimi ndakukula. Mimi nakukula dem. Mimi nacheza na wewe kama venye inafaa. Mimi nakukula. Mimi najua kwanza siku I've tried them. Najua siri ni gani bro. Siri mnakujia behind the camera. Hii siwezi waambia juu watajua, wataacha kufanya hivyo. Okay, mimi nawaambia tu siri, mimi nao nikitaka kula badi, si anataka kuspendiwa pesa, 3k kukula badi, like unaamua today nataka kula hii 3k unamtumia like aje 3k. Sasa hiyo ni tuseme bro, kuna badi yetu unaweza teka na tao bro. Wacha nikwambie, ndio hiyo 3k unasema sijui unatumia kukula badi. Acha nikwambie, utapeleka badi club, utapati na yeye, umemlewesha ashalewa, anaanza kusema hapana, let me call my boyfriend anipeleke home, let me call my friends wanichukue wanipeleke home. Hiyo 3k yako itakuwa imekusaidia? Nimekwambia bado kujia tu siri. Mimi ndio niko na siri bro. Mimi sijasema 3k kwenda club. Kumtumia ndiye kama kuspoil, kumtumia. Hata ukimtumia anaweza kosa kukuja. Hiyo kuspoil, unamspoil aje? Mabadi wanapenda sherehe. Utamuwai wapi? Lazima uende hiyo, kwa hiyo sherehe ndio umuwai. By the way, kuna badi ushaichukua sherehe and you never liked it. Nigga came crying. Usichukua badi sherehe bro, ama concert yoyote. Mimi na prefer kama ni badi mchukue tu out ama sap ama dinner. Hata hiyo dinner anaweza kula mbaya. Wacha akuje apike kwa nyumba bro. That's the secret. Wacha akuje apike kwa nyumba. So utamtoaje kwake? Lakini sasa hiyo ndio ngumu. Bana, we have skills. Nimewambia mnitafute behind the cameras. Mimi hufanya aje hizi vitu? Mimi uroll aje? Mabadi mimi au madem. Mimi wa spin manze. Unawa spin tu hapa. Wanajijua, wanaweza sema tu. Wewe utumiangi do? Do ya nini bro? Mamba, mimi mamba bro. Mamba. Ni mamba. Okay. Mimi ni mamba. Okay. Lakini mimi naweza sema guy, we ni weak man. In fact, the good thing, let's just be bitter with this guy. The good thing he has accepted. Accept and I'm ready to change actually. Don't be weak. Welcome to the club. Thank you. Kama ni kienyo, spend on the kienyo. But pia ukiona ameanza kubadilika, ongeza kienyo mwingine. Kienyo wanajua kuoga kweli? Wanajua, kuna wanajua. Watu kwanza ni unaona, mnasemanga badi yes anakugawa ngono fiti, lakini kienyo yes ana hizo mastingo ana, lakini hakuna kitu safi. Safi and healthy na tamu. Na nakuanga very obsessed with you. Na tamu. Okay, unaona uzuri wa kienyo ni they become very obsessed with you bro. Like wanafikanga place wanasema wanajua ni ule mmoja. Ni huyu. Okay. I should find one actually. Na unajua kienyo ukimchukua umweke kwa nyumba, alafu una roll tu na mabadi huko. Hata ijua. Atajuaje? Anajulia wapi? Wallahi. Hawezi jua. Hata ajuzo vitu ziko hii dunia bro. Anakuja kujua akifika 30, 40. Amchanua pole pole. Kwani wanaangi mama yako akishtuka akiona vitu kwa TV. Kumbe hizi vitu zinafanyikanga. Kumbe baba nani anafanyaga hizi vitu. Kumbe mtu anaweza tembea bila ngodha. Yeye kwa anajua bro. I should do that. But mabadi maybe kama hiyo ndemboka inawa keep going, big up. Most of the bodies hawana wera. Lakini they are living good. Whether mabadi wanakuwa wamesota mbaya. Mabadi wanakuwa wamesota mbaya. Hao wase wenye wanakuanga wameishi nyumba ya pesa mingi ya 50,000. Hiyo nyumba mtu analipa ni tofauti bro. Okay. Hawana do. So wanakuanga na do once. Siku shughuli imejipa. Na hiyo siku shughuli imejipa wanapiga maybe watapiga hizo mabills wa sort bills nini wa stock maybe nyumba food vitu kama hizo. Alafu anarudi very broke. Huyo dem badi anakosa fare ya kumfikisha tao. What the fuck? Na akikuomba saa wewe wenye saa ameamua kuwa understanding, aliamua saa 5,000 unatuma transport. Mimi kuanzia saa hii
pesa mingi naweza tumia dema akuje ni akuje nilipe huyo mtu amemleta. Hiyo si kwa romantic. na akianza Hakuna kufeel kitu ya romantic. Kwani pesa inajua romantic? Hiyo si Pesa inajua romance. Hiyo pesa ikiisha huyo badi atabaki. ukikosa kulipa rent badi atabaki. Hawezi. Ataanza bali. kukuangalia lakini unajua hivi. nyinyi nowadays nyinyi mnafanya hiyo, but in our 1990s we used to learn how to treat women. You know, one thing I've learned And about that's why you, unajua unapata kunadi wazee washenzi. you are a responsible man. I am a very You are very responsible, responsible. man. Wallahi, I should get one But kanini the women you are dating, buddies. they are buddies. Sijai You just look for someone who can treat you. guys, I'm here. I'm very single. You are very. I'm very single actually. I want someone whom can bear with me with my struggles. Yeah. Hapo kwa comment ni kamutu tu. Pesa ilienda. Pesa imeenda. Saizi hata utaki mtu mta build this life pamoja. Ai, hapo ni ngumu. Sasa Can we create a part 3 of this video? Lazima. lazima. Ah, Lazima. Hii story haijaisha. This guy is a weak man. I'm a weak. Sijakata Piuni. na Waambie they wanafaa ku expect kwa hii podcast sana. I'm here. I'm your guy Mofa. Nimeteseka. Mofa the puny lambistic shit. Huyo anafuata ekeo ile ngoma ya bahati. Mi nalia mama. Enyewe by the way, Tumpe whip moja. Utaiweka. Staki copyright. So jaribu kumaliza hii podcast the next time tune part 3. Guys, we are sorry we brought you a very weak man. Lakini that's how people learn. People learn the hardest way. Lazima walearn hivyo ngumu. Jamaa wetu ilikuwa imebaki kidogo, maybe saizi are you into drugs? I'm not into drugs. Nishatoka huko. Unaona Nimetoka mulifanya kijana wenyewe akaenda rehab akaenda into drugs. Yeah. Lakini sasa tutafanya nini? Ni mapenzi, aliamua kuchukua mapenzi serious. With the wrong people. Akaamua kuchukua responsibility ya mzazi. Sasa tutafanya nini? Otherwise guys, tap in to lock. Subscribe guys, tuongeze numbers, tuongeze views, tuongeze liking, shares. Sisi tuko hapa kwa ajili yenu. Yeah, and thank you for having me here. You're welcome again. Rudi tena bro. Thank you. Yeah. Don't forget to subscribe.